ya Bungoma. Hakuna kitu ninajivunia kwa hiyo 61 years. Hata ya kesho. Kama saa hii hata sijakula. Kutoka asubuhi, hakuna kitu nimekula. Biashara imeharibika. Kwa hivyo, ile watu, hiyo inakuwaga first May ya kucherekea, inajulikanaga na wakubwa wale wako na pesa. Na wale wanaigia bunge wanapitisha sheria bila kujali maisha ya wajiko. Sasa hao ndio utaona kule kwa TV kesho. Lakini sisi watu wa bottom, wale wako huku chini, mtu ya bodaboda, mama boga, ukimuuliza hiyo mambo kesho, hakuna kitu anajua. Tumeona rais ameenda nje amtuletea pesa. Hiyo pesa ikuja mashinani kwa group. Tuchukue hiyo pesa tujisaidie nayo. Kama ni mabilioni imeletwa, nimesikia imekuja bilioni, almost a billion. Iletwe kwa chama, agawanye atuwekee kwa chama. Ili nikienda kuchukua kitu bank, nikienda kuchukua pesa kwa bank, ninajisaidia. Kitu yenye najivunia saa hii ni zile mashida nimeuma hii town bana. I don't know what is going on, but this government imefanya maisha yangu, maisha ya hapa town ya mfanyi biashara imekuwa too tough. Okay, kitu ya kwanza naweza jivunia niko na uhuru wa kutembea everywhere. Niko na uhuru wa ku move, freedom of movement. I can enjoy my freedom of movement, freedom of speech. I can express myself. But when it comes to economy, my friend, that is where tumeanguka sisi wote. Ile kitu mimi naweza sema saa hii ni not yet uhuru. Sababu ile mambo tulikuwa tunaona wakati wa ukoloni ni kama ndio sasa inaenda ikijirudia. So far kama saa hii sisi tunajua iko wakati madaraka day ilikuwa madaraka day. Na tulikuwa tunachelekea sababu hata tukiambiwa tusiende shule tulikuwa tunaona ni nini tunafanya. Lakini kwa siku hizi hatuelewi kama ni madaraka de, hatuelewi kama tumekobolewa. Yaani ile kitu tunasema hatuoni tofauti ya wakati ya mkoloni na wakati huu sasa. Serikali inafaa iangalie mahitaji ya common mwananchi. Kama tunajua bajeti iko karibu kusomwa, ni vizuri tufikirie mambo ya mwananchi wenye ni wa chini kabisa. Venye serikali inasema ni bottom up, at least wajaribu kuangalia gharama ya maisha venye iko. Hiyo ndo watu wanatata sana mambo na gharama ya maisha. Hii madaraka day 61 years. Na jivunia kwanza kuona tumejengewa barabara. Ta shule tunaona bado watoto wanasoma. Lakini ile naomba ni serikali tuambie ile mikakati after hii mvua kubwa imenyesha. Watuambie ile mikakati wamepanga kwa hiyo siku ya madaraka day. Na vile watakuja kuripea hizi barabara. Na venye wata barabara zenye zilikuwa venye zitaendelea ndio tuone hiyo, yani watuonyeshe hiyo mikakati yote mipanga juu kama saa hii si venye kulikuwa. Lakini mimi mwenyewe najivunia kuona